Nawa Fazali, Season 1, Ania Firdaus Media, Burundi. Zingi zingi furi. Mr. Pujenje. Hakuna wa Fazali, Season 1, Ania Firdaus Media. Bin Matete. Ukimaliza kukosha vibaya vipo mnavirudia emu. Ah. Toka sa mbele yangu. Asante mkiwa. Kwambio tena. Dajuba lila. Mama, na Haya yameanza lini wewe kiwelewele? Ulifanya nini? Hapana, amenipa sana kufanya nini? Sunaona, nazali kupiga nayo. Hakuna wa Fazali, Season 1. Nani ya Firdaus Media? Kakaidi. Chumba uko hapa. Kaka speak tena kisha mtu sasa kuona. Asante nashukuru. Nasikia mke wangu. Hakuna wa Fazali, Season 1. Nani ya Firdaus Media? Burundi.